licha ya kuwa nabi ibrahim alayhi salatu wasalam alikosa kuwa na mwana kwa muda mrefu alitahiniwa na allah subhanahu wataala na jaribio la kumchinja mwanaye nabi ismail alayhi ssalam kunayo mafunzo ambayo tunapata kutokana na kisa hiki na shekh abdul malik moshi yuko tayari kutuelimisha kuhusiana na mafunzo haya usiende mbali الحمد لله رب العالمين والأقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وتكفوا وتزماجي كاربوني كتكا كيف انديشيتو أكومبي وكيسلام ناليو بإذن الله تعالى تتعينى كذو ممزية الصفات سورة allah subhanahu wa Ta'ala ametaja kisa cha Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wasalam na kutaka kumchinja mwanae Ismail. nini darsa na ibra na lesson tunayosoma katika kisa hichi cha Ibrahim. Mwenyezi Mungu kamsifu Ibrahim akasema inni jailuka linasi imama allah anasema Ibrahim inni mimi jailuka linasi imama nimekufanya kwamba kwa watu wote ulimwengu mzima utakuwa ni imamu kiongozi qudwatul hasana inna ibrahim kana ummatan qanita lillahi hanifa wa lam yakun min almushrikina awnasema ibrahim amekuwa umma yeni ni umma yuktadu bihi lnasu watu ndo wanamfuata ibrahim kwa mtu ambaye anayetaka kujua darsa ya subira Ibrahim. Kuona mitihani katika ulimwengu dunia hii tunayoishi amwangalie tena raata iaaaaa ibtala ibrahima mitihanirah ibrahim. bikalimati mitihani mingi yote akaitimiza ibrahim ikiwemo mitihani anapigwa vita yeye na watu wake anapigwa vita na baba yake mzazi anapigwa vita na watu wake mpaka wakamrusha katika moto yote e ni mitihani anaamrishwa na allah mpaka kumchinja mwanawe ia hada lahuwa la -la al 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 ana allah anasema mko hakika mtihani huu basi ni mtihani mkubwa mzito hebu imajini kama ni wewe unaamrishwa mchinje mwanao mtihani mwana. mzito ukiskia unadhani labda ni stori lakini kama mtamayizi mtoto wako wakoambao wa wa ni mutamayizi miaka kuminatanui a nn unaambia kwa ajili ya allah ni mtihani mizito ndo mtuma kasema ashadu lbala lambia thumma lulama humma lamhalu famhal ashadu lbala wenye mtihani mizito maambia kisha mfano wake kwa mfano wa namtu, na mtu anapatiwa mtihani kutokamana na imani yake na allah anamsifu ibrahimu anasema wa, wa ibrahim alladhi waffa ibrahimu ambaye aliambiwa hiki yote akatimiza yote akatekeleza ibrahimu alaihi wala nabiina salatu wassalam sasa ni darsa gani tunayosoma kwa ibrahimu darsa ya kwanza ahamiyatu dua umuhimu wa dua alivyotoka amerushwa katika moto akamwomba allah akasema hasbiya llahu wa nima ni lwakiru أنا أني توشي لزني الله <سؤال> أنا النعمة اللي يوجي كم تواكل الله كم تجمي سبحانه وتعالى الله سمع فقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم على بيوتوكا أنا هنا فلسطين كتوكا كل إيراقي أقسم إني ذاهب إلى ربي سيهديني ربي حبلي من الصالحين أكون بالله مفتيم تتميما نزكريا بيكون هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء أنا أم بمتوت ميمة نبي زكريا أكم فتى يا حيا كوني ميمة تنى الله كم سيف يا حيا وبراء بوالديه ولم يج ولم يكن جبالا عصيا وبرأوا بوالديه نا يا حيا لكوني ميمة كوزازي وهكي وولي شاهدي kwehiyo nabi Ibrahim, anaomba rabbi anaomba dua rabbi habili mi, min lsalihin iy rabbi nipatie mtoto mwema kweiyo umuhimu wa kuomba dua kumwomba allah subhanahu ta'ala akupatie mtoto mwema kwahiyo katika tarbia katika malezi pia omba allah subhanahu ta'ala akupatie watoto wema usiji kaomba kijana tu allah atakupatia mtoto atakuwa nakusumbua anakutusi wewe baba yake ama wewe mama yake omba mtoto mwema hii wewe ni darasa kwetu sisi maambia wanaomba allah wapatie watoto wema wewe ni nani hutaki kumomba Mwenyezi Mungu ndio ulama kasema katika tarbia malezi omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wale watoto wako naomba pia kabla ya kupata mtoto chagua mke mwema

akasema qala ya abati faal ma tu'mar baba yangu fanya kile ulichoamrishwa na allah satajiduni insha allah minas assabirina siku ya qiama utalipata miongoni mwa watu wenye subira mtoto ni hali mtoto anamtii tena baba yake anasema yabunaiya hakusema ya waladi nini maana yake kuna ile shafaqata na rahma na, yani maelewano mazuri muwasala coordination nzuri baina ya baba na mtoto akasema ya bunaiya shafaka na rahma na mtoto mwenyewe ni mwema na baadhi ya ulama wanasema kwa sababu ibrahim pia analipwa amepata mtoto mwema kwa sababu naye alikuwa ni mwema kwa baba yake ambaye hakuwa muislamu amemfanya wema baba yake تينا كتكدو إبراهيم ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي نسميه ميمين وززي وانقوي تينا نموسي باباك يا, يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصية إني أخاف أن يمسك أذاب من الرحمن فتكون لشيطان وليا أنا مبتيا موعظة باباياك أنا مبتيا دعوة إبراهيم هسا إبراهيم اللي كوني موامك باباياك با Mwenyezi Mungu pia akampatia mtoto mwema mwenye kumtii kwa ile amri aliyoamrishwa na allah subhanahu wa Ta'ala. lakini wangekuwa ni watoto wetu wa siku hizi unamwambia kitu kama hecha, baba una kitu baba unawazimu kitu gani? yake. Watoto wengine hawana adabu, kamahich na chakula na babake anamshika mkono babake. mtoto anakula chakula mpaka anamaliza Ile Ndio maana zimekuwa ni nyingi

wasishikamani na vijana wabaya nao naokatika njia ya ibilisi haya pia ni katika mafundisho na darsa katika kisa cha wa ala salatu wa kutaka kumchinja nyingine nyinginebrahi katika kisa hiki ile tasriun ila taati taatllah kwenda haraka kwa ajili ya kumtia allah subhanahu wataala lakini sisi naadhiniwa adhana mtu anaendelea na shughuli zake mtu anasikia adhana ndo anafanya zake anapigas za wanawake mambo ya biashara mambo ya siasa na huku anasikia adhana au anajua hii ni time ya swala na muadhin anasema ala swala njoni katika swala juzi, juzi tu tumesikia kwamba kiongozi wa nchi amesikia adhana kule dodoma akastopisha spichi yake heshima ya adhana kwamba waislamu wanaitwa kwenda msikitini kwenda kufanya ibada kwa heshima ya adhana kiongozi wa nchi akastopisha ile spichi yake kwa sababu ya heshima ya adhana alafu sisi tunasikia adhana ndo mtu anaongea tunasikia adhana mtu ana -ignore. anafanya shughuli zake na tu maana tunaharibikiwa na allah anasema ya ladhina amanu ida nulia lisalati min yaumin juma فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله نسمع من تسكي أذانا كواجيلة صلاة الجمعة فاسعوا لنيني إلى ذكر لكم تاج الله وذروا البيع أشين كوزنا كنونوها بأشارة ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون مكفانا هيفو نخير كونوني كما منجوا كما منفانا جامبولا

تونا مسكتين نيندا هركة ما دام نيندا كتك يا الله نا الله نسمى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم نيندا هركة كفت مغفركم ولا وين وجنة متنجكت كجن أرضها كسموات والأرض سماوات والأرض وبنا وكيلي مبينغونا اردي وعدتي للمتقينا. الله يواندا لي وشامونغو الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. الله يواندا لي وشامونغو ان بوانا توصادك انا في سبيل الله. وكيوكاتكا حالي نزوري نكاتكا متيحاني انا توصادك. yunfiquna fi ssarai wadwarai walqadhimin alghaidha wanaziwia hasira zao kuna watu akikasirishwa kidogo tempa hai tempa natetemeka lakini mtume anasema laysa shadidu bisura inama shadidu alladhi yamliku nafsuhu nda lghahabi mwenye nguvu sie zile nguvu za kupiga watu na mihereka mwenye nguvu ni mtu ambaye anazuia nafsi yake wakati wa hasira na mtume akasema hasira inatoka na shetani na shetani ameumbwa na maji namoto na, na maji hakadha mafundisho ya mtume Muhammad, sallallahu lakini akii mtu anasema mwenye nguvu ni mtu ambaye anazuia hasira zake wakati wa anazuia sababu atafanya jambo baya baadaye ana regret kwa kila alichokifanya kutokana na hasira hasa watu ambao wana sifa ya kuingia katika jana wacha mungu wanazuia hasira wal waalkadhimina alghaidza wal afina ani lnasi wanawasamehe watu wallahu yuhibu almuhsinina na wanafanya ihsani kwa watu wengine majirani maskini fukara mayatima wanafanya ihsani وسارعوا سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض وعجة للذين آمنوا بالله ورسول ورسوله سابقوا وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وهاية نيازن قمزة والشندان ونكو الشندان الحافظ تنجو كيف نيشا وهند حراكة كواجيل يطايا الله كواجيل يا إبادة يا ميزم سبحانه وتعالى ntukaenda kuma, kumalizia watukufu watazamaji katika kisa cha ibrahim tunajifundisha nini jambo la subira umuhimu wa subira na allah nasema inama yuwafa sabiruna ajrahum bighayri hisabi mungu anawalipa wenye subira malipo yao hayana hisabu uwe na subira katika ibada subira katika maisha ya ndoa mume na mke kuna mitihani mingi subira katika kuishi na watu kuna wengine wana akhlaki sayia, tabia mbaya subira katika kazi yako pia lazima uwe na subira lakini subra ikishakosekana katika jambo lolote wanaolifanya basi mambo yanaharibika kwa hiyo allah subhanahu Ta'ala anasema inna ibrahima kana ummatan alikuwa ni yani ukitaka subira فات إبراهيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلماتي أم باتو متحاني مينجي لكن أخواني مينجي وصبر نا الله كم باتيا خيري أسمى فبشرناه بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب الله كم باتيا خبر جيمة akampatia ishaka na baada ya ishaka akampata wa yaqubu na watoto wengine tena ibrahimu amepata mtoto ismaili akiwa na umri wa miaka themanini na sita tizama subiri aliyokuwa nayo lakini mtu anaoa anakosa mtoto miaka miwili mitatu ashaenda kwa dokta anafanya shirki anafanya maovu na mabaya kwaninisati mtoto kumbe haju kwamba watoto ni riski kutoka kwa Allah. subira imekosekana ama vijana wanaoana miezi mitatu miezi sita aaka inatokea imekosekana subira katika maisha Watkufu, watazamaji, kwa kusema hivi kwamba katika kisa cha ibrahimu kuna mafundisho mengi sana na darsa kwetu sisi tuwe ni wengi wa subira haraka haraka tuene katika ibada ya allah subhanahu wataala tumuombe allah subhanahu taala tuwafanyie wema wazazi wetu wawili mama na baba na allah subhanahu taala atajalia watoto wetu pia watatufanyia Mema, kwa sababu mtume anasema albiru la yabila wa dhanbu la yunsa wadayanu la, la yamutu imalu mashita kama tadinu tudanu fanya vile unavyofanya vile unavyowafanyia watu na wewe utakuja kufanyiwa vile, vile. namuomba namwomba mwenyezimungu subhanahu wataala atuwezeshe tueni ni watu wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata na watu wenye kusikiliza yale mabaya na maovu na kuyaacha yale maovu mwenyezi mungu atuweke katika janna atuweke mbali na moto wa jahannam atupatie afya nasiha na amani katika majumba yetu na amani katika nchi yetu wa billahi taufiki wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh miongoni mwa mafunzo ambayo waislamu tunapokea kutokana na kisa cha nabii ibrahim alayhi ssalam ni kuwa mja anapaswa kuwa na ikhlas na kumtegemea allah subhanahu wataala na pia tunapaswa kuwa na utuifu kwa wazazi wetu pia tunapaswa kuwa wenye kutekeleza kwa haraka ibada ambayo allah subhanahu wataala ametuamrisha tutekeleze hivyo basi ningependa kuingia katika kitengo cha madrasa ili tupate kuelimika na kile ambacho watoto wamejifunza kabla hatujapoteza maana ماكينيكا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس <applause>